Riera ria wajiri ya tauni ni ya makutano kaunti ya Meru. Iri rathara reti uni ya rutu wa ashukuru wa kodhishi ya moko wa Meru makiruru uganadhi kuigiri hituku. Reu nisho kere iri yeta mutugo. For jana juzi kumekuwa na some fiasco hapa. Kumekuwa akuko kumetulia, kumekuwa na some chaos. Basa hii tunashukuru God, kila kitu merudi back to normal. Biashara zimerudi pia back to normal. No na kuriugo. Ojiria kuma taunini ino ni moriti hoge shio gitiri, igadhike mitaratara ya gotigiri la kurino gitiri murumu, kuna kwa hii dereri aigi maratara hadhara, kumana na mugomo shio kure ya ruto maratha ukagirie ido shiado. Hawa wanafunzi walianza kujikusanya, tuseme kitu kama six o'clock, na kama serikali igechukua hiyo hatua mapema, hakugefanyika hivi, kwa sababu security ilikuwa kidogo. Nao, ningetaka kusema security agents wawe waangalifu na mapema. Mugumo wa Ruto wa shukuru wa kodhishia moko wa Meru, uriariu uigeto kwa hidare towe kaine, urashu giririo ni kiria marugagani uha kukuwa gitiri, na maruru mao marumanete na kura guo komwe wao. Wajiru Meta, Inoro TV.